Jeshi la Ulinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu IRGC limetangaza kuwa limefanya mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya kambi ya kijeshi ya Marekani nchini Kuwait kufuatia mashambulizi ya Marekani yalisababisha vifo vya raia wa Iran. Kwa mujibu wa IRGC, operesheni hiyo ililenga mifumo muhimu ya ulinzi wa makombora na kusababisha moto mkubwa ndani ya kambi hiyo. Katika taarifa iliyotolewa Ijumaa, IRGC ilisema kikosi chake cha anga na anga za juu kilianzisha wimbi la 12 la operesheni asili ikiwa ni hatua ya kulipiza kisasi kwa kile ilichokiita uhalifu wa kivita wa Marekani dhidi ya raia wa Iran. Kwa mujibu wa taarifa ya operesheni hiyo iliwekwa wakifu kwa wafanyakazi wa shirika la reli la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Raja ambao walifariki katika mashambulizi ya Marekani yaliyolenga miundombinu ya kiraia. IRGC ilidai kuwa Marekani ilirejea kwenye mashambulizi ya kijeshi wakati mazungumzo yalipokuwa yanaendelea baada ya kukiuka ahadi zake. Ilisema baada ya kushindwa kufikia malengo yake dhidi ya vikosi vya ulinzi wa Iran, Marekani ilianza kulenga raia na miundombinu ya kiraia ikiwemo wafanyakazi wa mawasiliano, wafanyakazi wa reli pamoja na magari ya raia iliyokuwa ikipita barabarani, hali iliyosababisha vifo vya raia wasio na hatia. Kwa mujibu wa IRGC, mashambulizi yake yalilenga rada ya kugundua na kufuatilia makombora, magara makubwa, silaha za Marekani, vizindua viwili vya makombora aina ya HIMARS pamoja na makombora yaliyokuwa yamehifadhiwa katika mfumo huo katika kambi ya Marekani nchini Kuwait. IRGC ilisema mashambulizi hayo yalisababisha moto mkubwa ulioteketeza sehemu kubwa ya kambi za kijeshi za Marekani katika ukanda huo. Aidha, IRGC ilidai kuwa kuendelea kwa operesheni za kijeshi za Marekani katika eneo hilo umesababisha kupungua kwa kiwango cha uzalishaji wa mafuta na kusimama kabisa kwa usafirishaji mafuta na gesi kupitia mlango wa bahari wa Hormuz. Aliweka mkazo kwa operesheni zake za kulipiza kisasi zitaendelea kwa muda wote ambao Marekani itaendelea kufanya mashambulizi katika ardhi ya Iran. King'ora cha tahadhari ya mashambulizi ya anga kililia nchini Bahrain kwa mara ya 5 siku ya Jumamosi, huku mvutano wa kijeshi kati ya Iran na Marekani ukiendelea kuongezeka Mashariki ya Kati. Katika ujumbe uliowekwa kwenye mtandao wa X, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Bahrain iliwataka wakazi na wananchi kubaki watulivu na kuelekea katika maeneo salama. Hatua imekuja wakati mvutano ukiendelea kuongezeka baada ya Marekani kufanya mashambulizi dhidi ya Iran, huku Tehran ikijibu kwa kushambulia nchi zinazohifadhi vituo na mali za kijeshi za Marekani ikiwemo Bahrain. Mapigano hayo yanaendelea licha ya makubaliano ya maelewano yaliyosimamiwa na Pakistan mwezi Juni yaliyokuwa na lengo la kusitisha vita na kufanikisha makubaliano ya amani ya kudumu. IRGC ilisema Jumamosi kuwa vikosi vyake vya majini vilifanya mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani dhidi ya gati la kuhifadhi mafuta la meli za kijeshi za Marekani katika bandari Al-Hamad nchini Kuwait pamoja na kituo cha anga cha Sheikh Issa nchini Bahrain. IRGC ilidai kuwa imeharibu kituo cha Marekani cha kukusanya taarifa za kijasusi nchini Bahrain kinachojulikana kama Batco pamoja na kituo cha mawasiliano na upelelezi cha Marekani nchini Kuwait, kwa mujibu wa shirika la habari la Tasnim. Mvutano wa Mashariki ya Kati umeendelea kuongezeka huku Marekani ikiendelea kufanya mashambulizi dhidi ya Iran na Tehran ikijibu kwa kufanya mashambulizi katika maeneo yenye silaha Marekani katika nchi kama Bahrain pamoja na Kuwait. Shambulio la Marekani dhidi ya mtambo wa kusafisha maji ya baharini wa maji ya kunywa katika kijiji cha pwani cha Bunji, mkoa wa Mosul kusini mwa mashariki mwa Irani, limewaacha takriban watu 1000 bila huduma ya maji safi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Tasnim, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya maji na maji taka ya mkoa wa Mosul anasema kuwa mashambulizi hayo yamesababisha kusitishwa kabisa kwa usambazaji wa maji ya kunywa katika vijiji 20. Vijiji hivi sasa vinakabiliwa na mgogoro mkubwa wa upatikanaji wa maji